Okay, karibuni. Let's get started with symbolic algebra. Okay, wote tunajua kwamba algebra is the branch of mathematics which deal with the study of letters. Okay, na wote tunajua kwamba letters can be added, subtracted, multiplied. Okay, tunaweza tukafanya different operations kwenye symbolic algebra. Okay, sasa kwenye MATLAB wakati tunadili na hizi letters lazima tuziwe declared before performing any algebraic operation. Okay, kwa lazima uzi declare. Na jinsi ya kudeclare the symbolic variable tutaona katika video za kwanza kabisa. We use the keyword sims. Okay, tunaandika variable zetu ambazo tunataka kutumia, a labda au c au b au x au z, mali tu itaenda kutumika kwenye algebraic expression yako utai declare pale. Kwa nifanya hivi utaona nisha declare hizi four symbolic variables. Unaona tukiangalia huku ni symbol type. Okay, that's all. Kwa tuanze katika different operations on algebraic expressions, tuweze kuangalia different expression that can be added, that can be subtracted, etc.